mwanangu wezekani unizidi. Ah ah. Oh nini? Hamna hiyo. Wewe bana mimi nakukataa hii simu mwanangu mimi na. Jumapili sitakosa nitakuja. Nitashukuru pia. Okay. Na madharau nyinyi. Oh jamaa lefa muziki jamaa ina changamoto kibao jamaa. Ah. Mbona hajatokea mpaka sasa hivi? Niangalie nini? Huyu ni kama kweli yana. Mshirika? Pilegoma umelichukua mwanangu pale maskani. Huu kijana ni nani huu kijana? Ni mshirika wetu huu kanisa. Sister Dua anaweza kuniokolea online mchiki biashara tena. Acha nimfuate. Oh sister. Ah kidogo. Wewe ukiani. Ah nijua mimi. Nazani wanafahamu. Hata sikufahamu. Oh, mimi naitwa Dula Boy, natokea hapa kitaani. Kitaa chote kinanijua, lakini hakinijui kwa mabaya ila tu na mazuri. Hata hivyo unavyoniona dadangu mrembo, natoka zangu kwa godown pale kwa Muhindi kila siku ninaingiza hapo kufanya biashara. Na kila siku waga napewa kidogo kimoja cha mafuta ya uto. Na kama unavyojua mrembo, mafuta ya uto hayaogei upikiwa na mimi sina vitu nimebachela. Walevu wana mokokelo anachangu na kiuza hichi kibide cha mafuta ya uto. Wanambiaje mrembo? Kweli? Kweli kabisa. Basi ni deal poa sana. Hata mimi nimependa kabisa. Napenda. Sasa utanifanya pesa ngapi? Kaka. Da, hata kuhusu pesa hata usiwaze. Vile ambavyo tumalala ghafla kwa ghafla. Na kwetu sisi lugha ya kwetu hatuachangi pesa. Na achie chochote kile ulicho nacho mrembo na ukajisifie. Hata kama ni shilingi 50 naweza pata hiyo hicho kitu chochote cha mafuta. Da, shilingi 50 utakuwa umeleta down sana. Unajua anatamani anaachie tu bango mbili na 50 tu na mimi nisikia raha. Hata usiwaze kaka, mimi hapa niko na bango mbili tu. Kwa mimi nimependa hicho kitu cha mafuta. Kweli? Basi yeah. Cheki, hamna noma, mzigo ndio umegangua pia kwako. Unaosione kama una lawama, hautakuletea lawama hata kidogo. Nenda kujifurahia kwa sababu usijikwa. Mrembo kama tidi kujipodoa. Kila kitu kiko sawa. Angalau bana, stoke mafuta nitakuwa niko nayo. Kama nimejua. Bahati yako kaka. Okay, poa mrembo, natukaje. Ah, nimeshukuru. Kwa barida. Mafuta bana. Zare la mentali ndo hili. Ani limengilila na kiula hini. Ya, kuli rabu rudani ya ise. Kuyo mina toka niko mtuma. Mbona hajatokea mpaka sasa hivi? Mwacha ni mwanzalie. Sasa Amina, mbona nakueleza yale mambo yangu mbona unielewi? Ni kwetu ni tight tena muda mimi.
sababu ndio yule anafungua mlango. Jumapili sitakosa, nitakuja. Nitashukuru pia. Ukija. Kwaheri kwa Jumapili. Lakini usikose, usikose Jumapili hii kuja pamoja na familia yako. Na mzee huyo pia. Huu kijana ni nani huu kijana? Ni mshirika wewe tu kanisani. Mshirika? Ndiyo, mshirika. Mafuta leo. Wee! Leo mimi napika. Yani mimi napika supu nzito ya mafuta mengi. Chakula leo kitakuwa kitamu, eh? Chakula, wee, kitakuwa kitamu sana. Leo kitakuwa kitamu chakula. Wee! Tamani yani? Mwanangu awe akaribu, yani nimpikie chakula kitamu, maana mafuta. Sasa vitunguu vyenyewe itabidi kesho basi niende sokoni mimi. Nichukue vitunguu. Mungu kweli sio tumani. We! Ha! Yani huu mtungi wote huu mafuta chini ya 2. Kai! Sio hiki mimi, basi ni. Kuna bahati mimi. Kule smati. Ere ni mafuta kweli haya? Haya si maji. Yaani huu jamaa anjizamia akili yangu. Yaani mimi kanibembeleza. Oh, sijui nafanya kazi wapi? Sijui nini? Niko na vitu sijui ngapi? Sijui nitakupunguzia. Sasa watu niliona. Yaani haa maji mimi ambili yangu ndio hiyo. Maji. Wah, hawezi nifanyia kitu kama hiki kabisa. Yaani mimi tena nakata kitunguu niweke mafuta. Kumbe hata mafuta yenyewe ni maji. Hey, chakutana naye tu. Huyu. Hapo ni. Sinja yake ni ile ile pale pale kwenye tunakutana. Nitakutana naye. Ni lazima nitakutana naye. Mimi na swali jamani. Swalisha kaka. Oh, ngo na gizaje jamani, ingekuwa damu na hawa angekula ile tunde ingekuaje? Baba. Ameuliza bonga moja la swali mtoto. Wana maswali alafu. Cheki. Ungekuwa shamba paka sai mwanangu tungekuwa kula deni yani tukula matu. Vipi? Kuhusu na madharau. Na darawa, kwa mungu angalia kama una darawa. Sina zarawa, sime kupatia zarawa. Kupatia kampu. Angalia kaka, kunga kuna kwanza pili, hapo kuna kiduka, hapo nisa zarawa utaipa. Mungu weke malikuima mutoni. Amina. Tenda zako kumshamba mtu. Yesu alipokuwa hapa duniani alisema watoto wote waende kwake. Je, ingelikuwa wewe ungesemaje labda? Ungesema wanawake wote waje kwangu. Wewe? Mwanangu yako kali.
Yaani madam zote waje kwako. Toa tena kaja mwaka hii. Da. Mwanangu nakuogopa. Okay, asante sana mwanangu. Ulikuwa nakuuliza tu kama maoni. Kwaheri. Oh, jamaa Life Muziki jamaa ina changamoto kibao jamaa. Ah. Kwa hivyo Life Muziki ina changamoto sana. Changamoto kibao sana Life Muziki. Ah. Unaweza kumtada, unaweza kulala ukaota yani kugonga la super striker yani, lakini dau kiamka hivi, dau kwenye kitanda chako cha mkeka yani. Ah. Oh, Filipaini kweli yani. Baba. Kweli, kweli shikaji. Oh, ile ni jaba baba mwana akili zako. Da, ile si jaba. Isiwe kwa, dawa isiwe ni mgoka hiyo. Da, si mgoka washikaji. Oh, freestyle hiyo, yani true story. Basi kwa muziki mimi mwenyewe mbaya. Mimi mwenyewe ni dancer. Sawa, mimi ni dancer. Oh, wewe ni dancer? Mimi ni dancer. Yaani kazi yangu ni hiyo tu. Ama vipi? Msanii kama yeye ana ngoma yake, mimi akiniita mimi nitamfanyia video na yeye vizuri yani. Oh, basi ushasema mwanangu kama wewe ni dancer. Mimi msanii mwingine mkali sana. Yaani mimi cheki, mimi karibuni niko na program kibao nataka nifanye mambo anitoe big the next big thing yani. Au sio? Ah, kama vipi? Baba yakubalika hiyo. Mwanangu tupige vitu vikali. Yakubalika bro, yakubalika. Mimi bana ni dancer, sawa? Na nimejituma sana. Nashukuru Mungu kuna ngoma baadhi ya ngoma mimi niko ndani kwa zile ngoma za wale wasanii wakubwa wakubwa. Mimi ni dancer, yani hiyo ndo kazi yangu na ndo kipaji changu. Sio? Basi fresh mwanangu. Hivi karibuni nilikuwa nitafanya bonge la ngoma, nitakutafuta likiwa. Poa bro. Poa, haina mambo. Wewe nitafute, mimi niko sawa. Poa, ushasema mwanangu. Poa bro. Fule. Au sio? Baadaye. Haina no. Fule basi. Ah, iko sawa, iko sawa. Ah, tema mundo kana simu yangu hapa. Du. Washondo kana simu. Itakuwaje sasa? Jana vipi sasa? Du. Oya mwanangu vipi? Ile goma umelichukua mwanangu pale maskani? Si ndio hili baba? Oh ndio hilo. Ndio hili. Ndio hilo. Ndio hili charua. Tunapiga mabei. Sawa, ushasema mwanangu tumezeti mwanangu kulalia. Ah, lakini nini? Ah, mimi simedunga kwangu kwangu ile goma mwanangu. Oya mwanangu lakini pale tulikuwa mtubee mwanangu isikane unizidi. Ah ah. Oya nini? Hamna hiyo. Wewe bana mimi nakukataa hisi mwanangu mimi naipiga kwangu kwangu. Oya mwanangu silete hivyo mwanangu shangu kia deal nyingi mimi na wewe usinimwage azaranch sasa. Wewe nini mwanangu? Wewe bana mimi leo mimi nakukataa mwanangu cheki chukua time mwanangu kwa sababu mimi cheki nitakuja ndunza hizi mimi nitakuja mawe mwanangu. Oya mwanangu ndo nikataa si ndio? Nakukataa live uli basi mna noma. Wewe bana jishukue mwanangu. Sitafute tena mwanangu. Poa. Wewe bana jishukue nini mwanangu kwa niganda? Mna kitu. Si kweli yani. Du. Simwana betri bana.